Mambo mengi sana yamejitokeza baada ya uchaguzi wa Agosti 9. Raila amesema mwenyekiti wa IBC wa Fula Chebukati sisimamia uchaguzi utakaofanyika Kakamega na Mombasa, na anamtaka naibu wake Juliana Cherera asimamia uchaguzi huo. Maneno ya Raila inaonyesha kuwa anaweza kususia uchaguzi iwapo mahakama itaamua uchaguzi urudiwe hapa nchini. Na hata usiporudiwa, Raila Odinga inaonyesha kuwa anaweza kujiapisha kama mahakama kuu haitamtangaza kama rais mteule kwenye uchaguzi wa Agosti 9 mwaka huu. Tukio hili linakuja baada ya kiongozi huyu wa Azimio la Umoja, One Kenya Alliance, kukataa matokeo ya uchaguzi uliofanyika. Alidai kwamba uchaguzi haukuwa wa haki na ukweli, na kwa hiyo kutupilia mbali matokeo hayo. Mwenyekiti wa IBC wa Fula Chebukati alimtangaza naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua kama rais mteule watano wa nchi ya Kenya na tikiti ya UDA au Kenya Kwanza. Timu ya Azimio la Umoja ikiongozwa na Raila Odinga tayari imepeleka ombi lao katika mahakama kuu ili mahakama itupilie mbali matokeo hayo rasmi na uchaguzi urudiwe au Raila atangazwe kama mshindi wa uchaguzi. Mtazamaji, kumbuka Raila Odinga alishawahi kujiapisha kama raisi ama kwa kimombo People's President katika uchaguzi wa mwaka wa 2017, tukio ambalo lilisababisha kuzimwa kwa vyombo vya habari, Rais Uhuru Kenyatta akisema alionelea ni heri vyombo vya habari vifungwe kuliko umwagikaji wa damu au watu wengi ambao walikuwa wamejitokeza katika uga la Uhuru Park kupoteza maisha yao, ambapo ndipo hili tukio lilifanyika.